Mwaka uliopita, lewa imewezekana kuhitimu kwa mambo kadhaa. Ya kwanza, tunashukuru hatujapoteza faro wowote. Tumewaza kushirikiana na KWS na NRT washikadau wengi katika kazi hii. Lewa ilitunikiwa shirika bora kwa kuinua jamii kwa maendeleo. Hii yote imewezekana kwa sababu sisi zote tumeshikilia lewa na tunashukuru nyote. Wakimbiaji ambao wametoka nje ya Kenya kuja kukimbia na kuchangisha pesa za maendeleo, tunashukuru na kuheshimu. Mwisho, kabla ya kuambia vile pesa hizi zimesaidia jamii wale wanapakana na lewa, sitasahau kazi kubwa na majukumu mengi kwa wale wanafanya kazi ya lewa, ambao wengi huanza matarishu hata miezi kadhaa kabla siku hii ya leo. Shukrani kubwa sana kwa hawa na pia kwa nini yote. Ni vizuri tukumbushe kwa nini mbio hizi zinafanyika kila mwaka. Mbio hizi huwezesha lewa kuonyesha kazi imefanya hapa kwa jamii zetu, kwa walaya zetu, kwa county zetu na taifa yetu ya Kenya. Zaidi, mbio hizi hutuwezesha sisi zote kuonyesha umuhimu ya wanyama wetu wa pori kwa kuleta manufaa kwa kila mtu. Kwa kuonyesha ya kwamba kukimbia mbugani na kuhifadhi wanyama huleta maendeleo ya kijamii, miradi ya afya, kukuza elimu, kuleta maji safi kwa watu, pia kuonyesha bayana ya kwamba pia kuishi karibu ya wanyama wa pori kuna manufaa makubwa. Kwa miaka 20 ambao tumechangisha pesa zimetumika hivi. Shilingi milioni 83 kuendeleza elimu kwa mashule. Shilingi milioni 100 kwa maendeleo ya kijamii ya kuhifadhi wanyama, na kazi hii imefanya pamoja na Northern Rangelands Trust. Shilingi milioni 45 kwa maendeleo ya afya kwa kusaidia hospitali kwa pande ya Meru, Isiolo, Nanyuki na Temao. Shilingi milioni 26 kwa maendeleo ya miradi ya jamii hapa kwa jirani wetu, Suboiga, Mutoni, Garandari, Manyangalo, Tumburi, Labarwa na Matunda. Kwa kuleta maji msafi, ukulima bora na kutangeneza barabara. Shilingi milioni 32 kusaidia maradi kadhaa nchini yetu Kenya. Shilingi milioni 16 kusaidia kuhifadhi msitu wetu wa Ngarandari kupitia Ngarandari Forest Trust. Kwa jumla ni zaidi ya shilingi milioni 700 zimechangishwa na kuleta maendeleo kwa miaka hii 20 iliyopita. Inaonyesha umuhimu wa mbio hizi na manufaa kubwa kwa jamii na Kenya nzima. Mnaporudi kwenu, tafadhali kumbukeni, wanyama wa pori wana manufaa hapa Kenya. Na lazima tuhifadhi ile watoto wetu na watoto wa watoto wetu kunufaika milele. Mama wetu wa taifa, Margaret Kenyatta, karibu tena lewa. Asante.